bado tuko hapa kwa event ya Shikode. Na nikiona watu tajika ama watu wazito lazima niwasimamishe. Waseme nia yao kwa Shikode. Niaje president. Poa sana bro. Eh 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 eh. Una mrembo bro. Una mrembo bro. Mbaya namna gani? Umenona. Ni Mungu, Mungu sio. Mungu anasaidia. Inakuwaje? Shavishakuwa bro. Tashukuru. Shukrani sana kwa heshima zetu kwa mama Penina Musula. Yeah. Mlifanya kazi nzuri pale na kina Angoni ko. Mlifanya kazi nzuri sana. Yes, yes bro. Ilikuwa tuwakilishe. Yeah. Maana amekuwa ni mama yetu, ni legend, ameanza kuimba mbele yetu. Yeah. So ili lazima tuwe pale tumshike mkono bro. Yeah. Ndio ndio. So tuambie labda before tuseme venye unajua Shikode, yeah. Leo umefika kwa event ya Shikode. Yes. Pale ulisemaje watu, mambo ilikuwa namna gani? Kule tulipokuwa. Yeah. Kule ilikuwa poa, wasanii walikuja wengi lakini sawa kidogo mazishi ndio ilikuwa ni legend. Yeah. So at least ilikuwa tunatarajia maybe ingekuwa kama next hii wiki sasa. Yeah. Saturday. Yeah. That's what I want to get. Lakini sasa jua kidogo program ya artists ilikuwa tight. At the same time unaona pia wasanii kwa nahitajika hapa. Yeah. Sasa ungeweza kufika. But wale wachache ambao tulienda kuwakilisha. Yeah. Bas pia tupo, Mungu anasaidia. Nalisikia baadhi ya wasanii wali complain sana kwa nini mmeweka mama mbiombio hivyo, tuko na shughuli ya mtajupanga. Yeah. Labda hilo walizingatiaje kule nyumbani familia. Sasa unajua mama na kijana yake mmoja na kule majuu. Sasa yule kijana aliposikia mamaka ameaga, akakujaambia kuharakisha vitu vyake haraka, ndio arudi majima na akasema ikienda sana ataharibu kazi kule. Sasa huyu kijana ndiye alituweka pressure, lakini wasanii wote watu walikuwa wanataka mama aweze kupumzishwa wiki lijalo, wiki sasa. Lakini sasa tuko okay, huyu ni mtoto wake, hatuwezi ruka, tukakubali nao. Ndio ndo maana yake tana kwa mingi ya wasanii hivyo. Ndio ndio. Kwanza nashukuru sana kukuona na uko umepamba. Umeua. Nimeua. Kweli? Sana. Ai bana, bana. Unajua msanii ni kuvaa. Hey. Msanii kuvaa. Hey. Na kama umevaa mzuri, una watu mzuri. Hey. Usibahatishe. Hata mpiga luku pia. Mimi utesa tu. Natesanga bro. Na kwa unateza siku hizi. Ndio ndio. Sasa nikuulize, tuko maeneo ya utawala. Yeah, yeah. Na sikutegemea nitakuona kwa sababu mlikuwa busy western. Yeah. All of a sudden nakuona umeingia mpana, naona watu wako nyuma yako. Yeah. Yani hii security, pesa unatoa wapi security? Baba, tumebarikiwa bana. Pesa kama iko na pesa kama iko lazima itumike. Lazima ilikuwa lazima nifike, maana yake nime drive kutoka kule, huyu ni ndugu yangu. So nime drive nimetoka kule kuanzia nimetoka kule saa 10. Yeah. Nilikuwa naingia kwa nyumba saa 4 hivi. Yeah. So unaona hiyo ndio kazi ya Mungu. Wasanii security lazima bana, pesa ipo, pesa kama iko itumike bro. Yeah. Nalia hakuna pesa. Na nyinyi mnatoa pesa wapi kwa hii muziki? Unajua pesa kupata ni ujanja. Watu wengi wasanii wanatafuta fame, sio wanatafuta pesa pia ndani mle. So ukitafuta pesa inakuja, kama utafuti pesa ikupati. Yeah. Na pesa ipo. Bro, unajuaje Shikode? Shikode mnajuana kina namna gani? Shikode msanii mwenzangu, rafiki wangu karibu sana, na aliponiambia kwamba tuje tumsupport. Unajua huyu jamaa bwana amepambana na mambo mengi na mambo ya kansa, lakini ameweza kabisa kupambana nayo na Mungu akamsaidia, akapoa, akaweza kumponya. Sasa hizi tumekuja kumsherekea. Lazima tuje tumsherekee waimbaji wote, wasanii wote unajua wanakuja wengi sana. Lazima tushikane Shikode, mara ndugu yetu, tumsaidie kama yupo. Isikuwa sasa kumefanyika sasa tuanze kujitoa, hapana. Sasa hizi ndo tumsaidie live. Ndio ndio bro. Naona wewe umekuja na security na kina papashi za mundumlozi wanakuja hapa. Tuambie umeletea nini Shikode? Umemletea nini? Mimi nimeletea pesa. Pesa ngapi shingapi? Ah, kwani nataka nimpe pesa ngapi wewe? Ah, unajua budget ni yako bro. Mewajua tumemletea nini? Pesa. Naweza nikasema pesa mbaya ya kumpatia apigwe nyongolo hapa. Vijana wao wanasema nyongolo saki, lakini hajua tumemletea nini? Pesa. Unatimbia wimbo gani leo? Ah, naopigia mirembe. Damso, Mutsotso, nita Eric Mkabwa, shalom, shalom. Bye bye. Bado nite Eric Mkabwa na tuko hapa hapa kwa Francis Shikode, maeneo ya utawala. Chachila, sijui ni CFF, na nimeza sana, hata Harry Rivaida mwenyewe, mwana inyanya, amekuwa kwa hii event, kama main pastor. Ama, ya, mimi nafanya maombi maa. Yani, imagine, Shikode aliona, mwana inyanya ndiye anazoombea tu hii event. Inakwaje bro, watu wakuamini mani? Wenye waniamini, last 2 weeks ago nilikuwa kwa event ya Deno. Mbona nikafanya maombi maalum na amefanikiwa sana. So Shikode ya vile hapa natafanya maombi ya mwisho maalum ya kuombea gospel artists waokoke fully.
Yeah, ndo maana niko hapa bro. Tumekuwa na legend huko Western amekufa, alifariki na aliwazika sana. Na tu kuona wewe kama mbaji mkubwa Western umeripoja matanga. Labda shida ilikuwa nini bro? Sik chochote sababu matanga tulipatiwa short notice ya 5 days. Na hakuna vile Shigoda alikuwa ametualika mapema na Shigoda ni mgonjwa kwa diagnosis na cancer. So inafaa tumchangie aenda atibiwe. Tutarespond kwa magonjwa sana zaidi ya kifo. Penina Msula ni legend kufa so ya Mungu alaze roho yake mapema peponi. Acha tudeal na mtu ambaye ni mzima na ni mgonjwa aende apone. Tutasherekea. Yeah. Asante sana kwa ajibu nzuri sana. Hebu tuambie wewe na Shikode, Francis Shikode mmejuanaje ndio maana tumekuona hapa. Tumechukua tumejuana tukihangaika kimba kwa crusade kufanya ministry muda mrefu sana since 2016 hadi sasa tumejuana tumekuwa karibu. That's why nimeamua siasa sina vitu za kufanya na vitu mingi za kufanya lakini nimeamua nije kwa sababu ya kumsupport. Hope kwa event yangu hivi karibuni utakuja bro. Lazima nikuje mimi ni mtu easy sinanga maringo dharau bro. Yeah. Hebu tuambie kwanza umekuja umeletea nini Shikode? Sababu umesema umekuja kusupport Shikode umemletea nini? Nikisema nitakuwa najidalilisha ama nadalisha mwenzangu tunakuja kumsupport whatever he have as long as it will boost him somewhere so that he can attain whatever he wants. We are good to go bro. Wow. Ebu labda utuambie umekuwa wapi, unatupangia nini? Mafans wanakungoja. Mimi nimetoka nyumbani nilikuwa natengeneza mtoto na naamua kuja kuende nifanye maombi maalum. Naja nyumbani nifanye mtoto mimi sina mambo mengine. Okay. Tunakupenda sana bro. Asante bro. Labda kuna waimbaji hapa wamejumuika hapo wengi. Watu hope tutaona umejumuika na wafanya mahubiri kusanii wa gospel wananga upendo. So niko hapa sababu yao. Wow. Adamu uko salama? Niko poa bro. Hey bro, me improve hata mngero. Ah usii tena. Maombi ama ni ni ile maombi nilikwambia. Tumekuwa hari richi da maana nyanya. Niite Eric Mkabwa bado tunajumbukana wasanii hapa tunangoja na Sanzia Mkabwa, tunangoja Eunice Njeri, tunangoja Evelyn Wanjiru, tunangoja Solomon Mkubwa, tunangoja Timothy Kitui, tunangoja wasanii hapa mbalimbali na watakuwa tukija tukipiga story. Shalom.